Jambo tena, mimi ni Joseph The Stone Ndogo, nakuja na makala mengine ya kuhusu pesa. Na hili ni swali lingine ambalo ni katika maswali ambayo huulizwa sana sana, ama maswali ya wakati wote. Je, katika utaratibu mpya wa pesa kutakuwa kumiliki mali ama kurithi mali? Mali kama nyumba, mali kama mashamba? Jibu ni hapana. Hakutakuwa kumiliki mashamba kwenye huu utaratibu mpya wa pesa. Waweza kumiliki kitu kama nyumba kama familia haina mahali pa kuishi kwa wakati, si kuishi, kwani si kuwa bila nyumba, yani kuwa mtu ambaye huishi mahali kama chini ya daraja ama nyumba ya makaratasi. Hapana. Familia inaweza kuishi kwenye nyumba ambayo ulikuwa unapoishi. Kwa hivyo hakutakuwa na mambo ya kurithi, kwani kila kitu ni cha dunia. Kila kitu kimekuwa hapa kwa muda mrefu sana, lakini sisi binadamu tumeweza kudhania kwamba mali ya dunia ni mali yetu. Haya, naendelea. Unaweza kuwa na vyombo vyako kama vile nguo na vyombo ambavyo unaweza kubeba kutoka pahali moja kuelekea pahali pengine. Na kama utakufa, hizi nguo zinaweza patiwa watu wengine, ama zitabidi zipelekwe mahali ambapo zitatumika kuwa kitu chingine, ndipo kusiweze kuwa na mali ambayo kwa kawaida kwenye mtindo huu ama utaratibu huu huwa zinakuishia kwenye nyumba nyuma ya nyumba, kama vile magari yalipozeeka ama yanapozeeka ama hayafai tena. Unaona watu wanaweka haya magari ama vitu ambavyo tunafikiria tunaweza zitumia baadaye, na inakuwa ni mambo ya kudhuru mazingira. Kwa hivyo vitu hivi vitapelekwa kwenye viwanda vya kuweza ku recycle. Na Kiswahili ni viwanda ya kuweza kugeuza hivi vitu kuwa vitu ambavyo vinaweza kuwa kwa manufaa ya wote. Halafu hakutakuwa na ushuru, kwani cha dhamana ni uhai. Maisha ya mwanadamu, maisha ya wanyama, maisha ya miti, maisha ya uhai kwa jumla, ndiyo itakuwa ndiyo sheria mpya, kilicho bora kwa wote. Kwa hivyo hakutakuwa na ushuru, hakutakuwa na utajiri, hakutakuwa na
hakutakuwa na ushuru, nimesema hayo, na hakutakuwa na dhamana ambayo haipitishwi, kwani dhamana ni uhai. Hilo ndilo litakuwa ndilo ama ndiyo sheria, samahani kwa Kiswahili changu, hiyo ndio itakuwa sheria, dhamana ya uhai, kilicho bora kwa wote. Kwa hivyo zaidi ya haya tutaendelea na maswali ambayo huulizwa kila wakati. Huu ni wakati mwingine wa binadamu kujibadilisha na kubadilisha yanayoendelea katika hii dunia moja duara ambapo sisi wote tunaishi. Kwa hivyo jiunge na sisi kwenye hiki kikundi cha Destiny, uone tunavyofanya na tunavyoelekeza, kwani mzunguko huu umeendelea kwa wakati mrefu sana. Asanteni.